Hakuna mambo ya line. Tunataka barabara hapa. Tuende hapa njia. Mambo anakuja na atapita hapo. Kiongozi wa wendani simame hapo. Songa nyuma ya gari, tafadhali. Kila mtu atapata kitu hapa. Tuweke njia hapa. The vehicle with the tumeongea na tumesema hata kama saa hii siku za mvua na hii mafuriko, ningeuliza boys wa mama, tafadhali tusifanye vile niliona mwingine. Nimemuona social media anaitwa na wengine, naulizwa unaenda wapi, pikipiki kwa pande hii, anateremshwa na maji anaenda. Hatutaki mkufe, tungetaka muishi. Kwa hivyo msingawane na hii maji. Ningewaomba tafadhali, let's be careful and let's take care. Nature is not forgiving. Mukicheza na maji itakupeleka, na itafanya apology. Mimi ndio mtaachwa na majonzi, si ndio? Kwa hivyo muangalie hata kina mama wengine. Nimeona watu wako kwa matatu, unaingia kwa matatu, unaona inaingizwa kwa maji, utaenda na unakaa bondani. Useme utolewe wale wanataka kwenda na maji waende, si ndio? Hii camp ambayo tumeweka hapa tulianza last week Tuesday after watu kuathirika na mvua. Mimi niliamua tuweke kwa hii CD yetu ya hapa, ambayo hata ndio nilikuwa niifungue hii wiki na gavana hatutaifungua kwa sababu ya hizi shughuli ambazo ziliweza kupata watu wetu, na tukasema tuwaweke hapa. Mama, tuko na watoto hapa wadogo, tuko na wamama wa miaka ya makamu kwa kawaida, na tuko na wazee. For the last 1 week hii ndio ilikuwa nyumba yao, na ni kushukuru sana kwa kusikia kilio chao na kukubali kukuja hapa. Yangu sio mengi mama, lakini nikukumbushe tu kwa hii kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya, na tumekuwa tukiku appreciate mama. Sisi kama watu wakao ndani pia tunaomba rehab ya kusaidia vijana wetu. Namba 2, tuko na wazazi ambao wana watoto wameathirika pia na disability. Pia sisi tunaomba uweze kutusaidia katika afya yao, tupate tu kitendo kidogo ya kuwafanyia physiotherapy hapa kwetu, kwa sababu through your office I can see you've been doing that kwa wakaaji wa Kenya mzima kwa jumla, umekuwa ukizunguka ukifanya hivyo. Otherwise tukirudi hapa siku ya leo mam, kampu ambazo ziko hapa ni 3. Tuko na kampu ya kwangu ya hapa, tuko na ya Zack, na tuko na ya mheshimiwa Dona. Sawa. So na watu wamekuwa wengi mama, tunaomba tu kuwe na mpangilio mzuri ya kuweza kufanikisha shughuli hii, ili mpango ufanyike, at least waathiriwa wa hapa waweze kufaidika.